Msanii mgani hata ulipwe milioni 10 wewe na collab naye? Oh Jesus. Msanii mgani hata siwezi fanya collab naye? Manze, mimi hiyo milioni 10 nitachukua tu kwenye collab na mtu yeyote. Pesa muhimu, hiyo milioni 10 nitaichukua tu. Do you think kustress is doing better as a presenter or an artist? Wa, mi sijui kaa kustress ya nakuanga artist, but mi najuanga namjuanga kaa presenter. And I think hiyo presenter inadai kaa nakuanga artist. Ni sawa, sijui ngoma zake, but na feel akikuwa presenter ako more better juu hata mimi nifanua show yake. Hata ukiwatch show zake kuna venye tu yu uongea most. Anabamba sana akiwa presenter kuliko akiwa artist.